kama tumeweza kuongeza joto la dunia, tunaweza kuipoza pia kwa njia ya kisiki hai. Kwa kukuza visiki kuwa miti tena, tunaweza kukijanisha ardhi ya baba zetu na kurudisha tena mvua. Ni rahisi, chapoa tu, cha chagua, po pogolea, a alama, tu tunza. Chapoa tu, pamoja tunaweza kurudisha uoto wa asili. Naitwa Jaymond. Jiunge nami kwenye mapinduzi ya kijani kupitia Lead Foundation na justdigit.org/Tanzania. Kupooza ulimwengu, Just Dig It.